قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. Akasema, enyi waheshimiwa, nipeni shauri katika jambo langu hili, kwani mimi sikati shauri yoyote mpaka mhudhurie. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Wakasema, sisi ni wenye nguvu na wakali kwa vita, na amri iko kwako, basi tazama ni nini unaamrisha. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. أكسما حقيقة وفلم ونبوينجي أمجي ونوهاريبو نوانوافانيا والي وتكفواكك ووانيونج نهيفيو انديفيو وتندافيو. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. لكني ميمي نتوبلكي زوادي نامي نتنغوجا وتكيرولناي وجنبك. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Basi alipofika kwa Suleiman alisema, hivyo ndiyo nyinyi mnanisaidia kwa mali, alionipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko aliyokupeni nyinyi, lakini nyinyi mnafurahia hii zawadi yenu. Irji' ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adhillah وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ. Rejia kwao, kwa yakini sisi tutawajia kwa majeshi wasioyaweza kuyakabili, na hakika tutawatoa humo na hali wao wamekuwa madhalili na wanyonge. قَالَ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا قَبْلَ أَنْ يَأْتُونِي مُسْلِمِينَ. Akasema, enyi waheshimiwa, ni nani kati yenu atakayeniletea kiti chake cha enzi kabla hawajanijia nao wamekwisha salimu amri? قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. Akasema afriti, katika majini, mimi nitakuletea kabla hujainuka pahali pako hapo, na mimi kwa hakika nina nguvu na mwaminifu. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر وَمَنْ شَكَرَ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌّ كَرِيمٌ. Akasema mwenye elimu ya kitabu, mimi itakuletea kabla ya kupepesa jicho lako. Basi alipokiona kimewekwa mbele yake akasema, haya ni katika fadhila zake Mola wangu mlezi, ili anijaribu nitashukuru au nitakufuru. Na mwenye kushukuru kwa hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru kwa hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi na karimu. Qala nakiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu minalladhina la yahtadun. Akasema, mgeuzieni kiti chake cha enzi hiki,
tuone ataongoka au atakuwa miongoni mwa wasiongoka. Falamma ja'at qila ahakadha arshuk qalat ka'annahu hu wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Basi alipofika akaambiwa, je, kiti chako cha enzi ni kama hiki? Akasema, kama kwamba ndicho hichi. Na sisi tumepewa elimu kabla yake na tukawa Waislamu. Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Na yale aliyokuwa kiabudu badala ya Mwenyezi Mungu yalimzuilia. Hakika yeye alikuwa katika kaumu ya makafiri. Qila laha dukhuli s-sarh. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqayha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a sulaymana lillahi rabbil alamin. Akaambiwa, liingie behewa la hili jumba. Alipoliona alidhani ni maji, na akapandisha nguo mpaka kwenye miundi yake. Akasema, hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo. Akasema, Mola wangu mlezi, mimi nimejidhulumu nafsi yangu, na sasa nanyenyekea pamoja na Sulaiman kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Akaiambia baraza ya washauri wake, nibainishieni lifalo katika hayo mambo muhimu niliyowekewa mbele yangu, kwani mimi sikati shauri juu ya jambo lolote mpaka muwe nyinyi mmehudhuria. Wakamwambia, nao wametua, sisi ni watu wenye nguvu za mwili na tuna moyo na mashujaa, hatuogopi vita. Basi angalia wewe jambo unalotaka kutuamrisha, nasi ni mwenye kutii. Akasema kwa taratibu na kupendelea salama, hakika watawala wakiingia katika miji mikubwa pamoja na majeshi yao huifisidi, wakaondoa matengenezo yake, wakateketeza makulima na roho, na wakawafanya walio watukufu katika watu wa hiyo miji kuwa ndio madhalili, na huo ndio mtindo wao daima. Na mimi kwa kupendelea salama na uzima nitampelekea zawadi Suleimani na kaumu yake, na nitatazama wajumbe watarejea na nini, wataikubali zawadi au watairudisha. Wajumbe walifika kwa Sayyidina Suleiman na zawadi zao, huku anazijua neema za Mwenyezi Mungu mtukufu zilio juu yake. Akawaambia, na ndio anamsemeza huyo malkia na watu wake katika mkabala na wajumbe, hivyo ndio mnanipa mimi mali alionipa Mwenyezi Mungu ya unabii na ufalme na alema ni makubwa zaidi kuliko aliyokupeni nyinyi, bali nyinyi kwa hizi zawadi zenu na wingi wa mali yenu mnafurahi sio kama mimi, kwa sababu nyinyi hamjui ile aliyoshikamana na dunia hii tu. Akasema akimsemeza yule msemaji kwa jina lao, ewe mjumbe rejea kwao, wallahi tutawatokea kwa majeshi wasioweza kupambana nayo na kuyakabili, na tutawatoa kwenye nchi ya Sabai, nao wamepoteza utukufu wao, wamefanywa watumwa. Suleiman akawaelekea binadamu na majini aliyodhalilishiwa na Mwenyezi Mungu kumtumikia, akawashitua kwa jambo geni, akasema, ni nani katika nyinyi anaweza kuniletea kiti chake cha enzi kikubwa kabla hawajanijia nao wamekwisha nyenyekea wanatii? Mmoja pandikizi la kijini lisema, mimi nitakuletea, na wewe umekaa katika baraza yako hii kabla hujaondoka, na mimi hakika naweza hayo na mwaminifu katika maneno yangu na vitendo vyangu. Akasema aliyepua nguvu za kiroho na elimu ya kitabu, mimi nitakuletea hicho kiti cha enzi kabla jicho lako halijapepesa. Na akatimiza aliyosema. Suleiman alipokiona kiti kile kimetua mbele yake bila mtingisiko alisema,
Haya ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu aliyeniumba na akanipa khairi zake ili anifanyie mtihani. Nitashukuru kwa neema hizi au sitoi haki yake? Na mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu basi huyo hakika amejiondolea nafsi yake mzigo wa wajibu. Na mwenye kuacha kushukuru kwa neema basi hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi, si mwenye kuhitaji shukrani, naye ni karimu wa kuneemesha. Sulaimani akawaambia watu wake, kigeuzeni geuzeni hichi kiti cha enzi kwa baadhi ya mabadiliko ya nje, tupate kuona atakijua kwa kukiendea au hatokijua, na kwa hivyo hatokiendea. Alipofika jicho lake lilipiga kwenye kiti chake cha enzi, akaambiwa, je, kiti chako cha enzi ni mfano wa hiki? Akasema, kwa vile kilivyokamilika kufanana kama kwamba ndicho hichi. Na Suleiman na walio pamoja naye wakasema, sisi tulishapewa ujuzi kumjua Mwenyezi Mungu na uwezo wake na ukweli yaliyokuja kutoka kwake kama anavyojua mwanamke huyu. Na sisi tangu hapo ni watu tuliomfuata Mwenyezi Mungu na tunamsafia yeye ibada. Na zile ibada za jua na mfano wake zilimzuia yule malkia kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwani yeye alikuwa katika kaumu ya makafiri. Baada ya hao akaambiwa, ingia katika jumba la Suleimani. Na uwanja wake wa ndani ulikuwa umesakafiwa kwa kioo, na chini yake maji na samaki wakiogelea humo. Kupandisha nguo miundi yake ya miguu ikaonekana, kwa kuwa alidhania ni maji. Suleimani akamwambia, hicho ni kioo. Basi akamwathiri yale madhahiri ya kilimwengu, na akaona kuwa ufalme wake yeye haufai chochote mbele ya ufalme wa Nabii Suleimani. Akasema, Mola mlezi, hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu kwa kughurika na ufalme wangu na ukafiri wangu. Na sasa ninanyenyekea pamoja na Suleimani kumuamini Mwenyezi Mungu mtukufu, mwenye kuumba walimwengu wote na kuwalea na kuwasimamia.